na unaulea mfumo, hutaki kubadilika, hutaki kuruhusu jambo jipya ndani yako, wakati maandiko yanasema tazama nitafanya jambo jipya, lakini wewe hutaki, umegoma, uko biza na maombi yako uliyojitungia hayo na mazoea yako ya ibada na semina zako hizo. Hutaki jambo jipya liumbike ndani yako. Hii ni huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho. Bwana akute roho zilizotengenezwa za kanisa la Mungu lililosimama kama chuma wima namna hii. Tuma message au piga simu, jitambulishe tu, apostle, mimi ni fulani bini fulani, kweli nashuhudiwa ndani yangu nimepotoka au nimehama au nipo kwenye mfumo, nahitaji msaada. Nitakwambia nini cha kufanya, maana majibu Bwana ameteremsha ndani yangu ninayo. Nitakwambia nini cha kufanya wewe na watoto wako na nyumba yako, na utakuwa heri na kwako kwema. Baba yangu, nakushukuru. Nakushukuru Yehova Loi, nakushukuru Sedekem, nakushukuru Yehova Lafa. Neno hili umelitia muhuri. Yesu, nakupenda umali yangu, mawanda mazuri na maskani. Sitaki kuachana na wewe hata sekunde moja, hata yodi wala nukta moja. Bwana, nataka niwe karibu na wewe, maana wewe uko karibu yangu kuliko ngozi yangu. Uko karibu na mimi, hauko mbali. Uko karibu kuliko ngozi yangu na kuliko mavazi yangu, maana wewe ndiye pumzi yangu na uhai wangu. Umeketi juu za mbingu za mbingu za mbingu. Kila Bwana atakayechukua hatua na kusema mimi niko tayari, nimesikia kweli ndani yangu kuna mfumo na naulea na sijui namna ya kutoka hapa. Haijalishi wewe ni mtu wa Mungu, haijalishi wewe ni mchungaji au ni askofu au ni mtume au ni nabii au ni kiongozi wa serikali, unataka mabadiliko ndani yako. Umuone Mungu huko kwenye kipande chako, umuone Mungu kwenye kazi yako, umuone Mungu huko, umuone Mungu na watu wamshangae Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliye mwaminifu katika kazi yake, atendaye ndani yetu kwa neema, aliyetuneemesha kama ilivyoandikwa kwenye ile Yohana 13:1-2. Bwana alitupenda akatupenda upeo. Ametupenda kwenye ufahamu sio wa kawaida wa kibinadamu, bali ni ufahamu wa juu sana, ufahamu wa juu sana. Na akasema kwenye ile Methali 8:17, na wapenda wote wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maandiko yanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, na mtu mwenye nia mbili aache mawazo yake hayo, amtafute Bwana, amtafute sana, maana kuna wakati utakuja utatamani umtafute hata patikana. Lile lango litafungwa la neema na rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kila atakayesikia na kusema niko tayari na akakimbia akaja kwa upya kama mwana mpotevu alivyokimbia kutoka upotevuni, akaja kwa upya ili aweze kubadilika na apate kutengeneza na baba yake, na huyu atakayefuata hivyo na kufanya hivyo atakuwa heri na kwake kwema. Lakini yule ambaye hatafanya hivyo, maana yake ole iko juu yake. Awe ni mchungaji, awe ni kiongozi fulani, awe ni mtume, awe ni mtu wa kawaida, awe ni yeyote kwa namna yake, kwa lugha yake, kwa jinsi, kwa taifa, ole itakuwa juu yake na kwenye malango yake. Baba, nakushukuru kwa kuwa umeliachilia hili neno, nami nimeliachilia kwao kwa neema yako. Ulivyokuwa unaliachilia ndani yangu, ukaniambia liachilie, nami nimeliachilia. Watu wako wapate kujua kwamba wewe Yesu Kristo ulikuja kufanya kazi ya kwanza, ulikuja kutuhamisha, ulikuja kutuhamisha, ukatutoa kwenye mifumo na taratibu zilizotungwa na kuwekwa kwa mikono kwa namna ya kibinadamu, ukatuleta katika roho. Lakini pia ukatoa katika utumwa wa dhambi, lakini pia ukatupa zawadi ya kipekee na maalum inaitwa kipawa. Ukaweka wengine kuwa mitume, ukaweka wengine kuwa wainjilisti, ukaweka wengine kuwa wachungaji, ukaweka wengine kuwa walimu na wengine kuwa manabii, na ukaweka na karama tofauti tofauti, neno la maarifa, neno la hekima, kuponya, imani, ukaweka ili mwili wako upate kujengwa na kanisa lako lipate kusimama. Mtu aabuduye katika roho na kweli, mtu aabuduye katika roho na kweli, maana mtu kama huyo ndio Bwana unamtafuta wewe Bwana, ili apate kukuabudu kwenye moyo wake kama maisha
maana ndani yako Yesu tunaishi, ndani yako tunatembea Bwana, ndani yako tunakuwa na uhai wetu. Wewe ndiye uliyemuumba mwanadamu, ukamwekea mipaka ya makazi, ukaweka na mipaka ya bahari, ukaweka na mipaka ya milima, ukaweka na mipaka ya mabonde, ukaweka na mipaka ya maziwa, ukaweka na mipaka ya bahari, ukaweka na mipaka ya mito, ukaweka na mipaka Bwana ya maporomoko, ukaweka na mipaka ya mbuga moja na mbuga nyingine, ukaweka mipaka ya Bwana, na ukaweka na kipimio chake. Wewe unajua kikoje, unajua. Ukapima asubuhi, ukafika na mchana hapo katikati ukaweka gaji, unaijua wewe umeiwekaje. Ikafika jioni na yenyewe ukaiweka, na usiku nao ukaweka. Ndio wewe unayeratibu hayo. Unaratibu, ni Baba wa vyote, katika yote, ndani ya yote, unadumu milele na milele kwa hao wanaokucha na uaminifu moyoni. Basi tujalie tuwe na hekima na tuwe na moyo wa kurudi na kushukuru Bwana. Ulibariki na kulithibitisha neno lako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tukutane tena wakati mwingine. Hii ni channel inaitwa Apostle Charles G. Tengwa. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Tumia hiyo namba ya simu iliyoko hapo, tuwasiliane, nikwambie nini cha kufanya ili kutoka kwenye fumo wa kunyonyesha au kulea. Fumo uweze kutoka hapo, vinginevyo hutamuona Mungu na wala hutakaa naye mbinguni. Utafanya kazi ya kuchosha usiku kucha na usipate kitu. Usije ukadanganya na usije ukajidanganya mwenyewe. Mungu apate kukubariki. Basi watumishi wa Mungu, hii ni channel yetu mpya. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kucomment na kulike. Waambie ni huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni kote. Bwana ametupa hiyo assignment kabla ya kuja kulinyakua kanisa lake lililotengenezwa. Kwa hiyo usisahau, na mwambie na jirani yako, ndugu yako, tuendelee kujifunza na kuruhusu mito ya maji, na wote wale ambao visima vimekauka, Bwana yuko tayari kuvifukua, na wale ambao ndani yao hawana pumziko, Bwana yuko tayari kuwapumzisha. Amenipa hiyo neema na amenithibitisha. Mungu apate kuwatendea mema kwa hao wote watakao kuwa waaminifu moyoni na kutii.